Safi, karibu tena double updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Naitwa Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Jamani, William Samoei Ruto ameamua kurudi kwa Uhuru Kenyatta na kuchukua miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya chini ya Uhuru Kenyatta, au sio? Na hapa tuangalie taarifa sasa hivi ni kwamba President Ruto appoints ex Uhuru Tourism CS Phyllis Kandie as Commodities Market Development Advisor. Huyu sasa ni mshauri, au sio? Ni mtu ambaye anamsaidia William Samoei Ruto kwenye tufanyeje, tusifanyeje, hii itakuwa bora, hii haitakuwa bora, hii itatuletea hasara, hii itatupa faida. And reactions ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba meona ameanza kurudi huko huko alikotoka na kusema kwamba hakukuwa na watu ambao wangeipeleka nchi hii hapa mbele. Wengine wanasema kwamba unaona amerudi pale pale kwa wale ambao walikuwa wanasema walifanya sasa hivi tunahangaika. Sasa watu wanashindwa kuelewa inakuwaje kwaje kama hawa ndo walifanya tunahangaika sasa hivi. Tena ukimchukua umemrudisha hapa utakuwa umesolve kitu gani, au sio? Kwa sababu in general tunaweza kusema kwamba William Samoei Ruto kwa kipindi fulani amekuwa kituonyesha kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ni serikali ambayo ilikuwa ni ya walevi tupu, ilikuwa ni serikali ambayo haikuwa inafanya kitu ambacho walikuwa wanatakiwa kufanya. So wao walikuja kubadilisha game, wao walikuja kubadilisha uongozi na waliahidi wananchi kwamba watakuja na vitu vizuri ambavyo mwisho siku vitasaidia sehemu pakubwa sana nchi isonge mbele. Kwa upande wako wewe kama mtu ambaye umekutana na taarifa hii hapa, unaichukuliaje movement ya au move ya William Samoei Ruto kurudi nyuma na kuanza kuchukua viongozi ambao walikuwa kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta na kuwaleta kwenye serikali yake? Kwako wewe unaichukuliaje? Ni move nzuri? Ni sawa tu tuendelee hivyo hivyo au inakuwaje? For me sina tatizo kwa sababu of course yeye hana watu, hana vichu ambavyo vinaweza vikamsaidia serikali yake ikasonga mbele. Sio maneno yangu tu, akina Boni hapa amesikiliza wakizungumza halwale wakisema kwamba watu ambao unao kwenye serikali yako ndo wanakuangusha, watoe wafute, unanielewa sijui? And mimi kitu kingine ambacho na inaweza kachangia mimi nipende achukue labda watu wa pale nyuma, I think itakuwa inasaidia Uhuru Kenyatta. Kwa sababu gani? Uhuru alionekana timu yake haiwezi, but kama timu yake bado inaweza kachukulia inaweza kachukuliwa ikuje isaidia kwenye serikali hii hapa, inamaanisha ile point ya kwamba serikali yake ilikuwa mbovu then itakuwa inafutika. Na maana kwamba itakuwa inaonekana kumbe walikuwa na umuhimu fulani, ndio maana wanachukuliwa kuja kusaidia kwenye serikali hii nyingine, au sio? So mimi nina sababu zangu hapa kama tano, au sio, ambazo kwangu mimi nikiulizwa kwa sababu gani anafanya hivi William Samoei Ruto, au ni kwa sababu gani anafanya hivi William Samoei Ruto, naweza nikajibu. Lakini before that, bana, big shout out kwa wewe na wote ambao siku zote tunakuwa pamoja kupitia ulimwengu wa siasa. Support yenu ni kubwa sana, lakini pia kwa wageni, nazungumzia wale ambao tunakutana kwa mara ya kwanza, mnaweza mkajiunga na familia, it's free sasa hivi, mkono wako wa kulia hapo chini. What you do ni subscribe tu, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Ukisubscribe na ubonyeze alama ya kengele, utakuwa umeingia sana ndani kwenye familia ya Double Updates. Kwa mimi nikiachia video unapata notification. Lakini kwa wale ambao wanajiuliza huyu Double J tuna support vipi, no problem, chai, soda na kunywa kwa unaweza ukaweka kupitia nambari ambayo ipo kwenye screen hapa, pia itakuwa inanisaidia kwa vitu vingi. Unajua hivi vitu bana vinatumia 1, 2, 3 unakuta mic nini, so kama unaweza kanisupport kwa njia yote, there is no problem, details ndio hizi hapa kwenye screen na kila kitu kitakaa vizuri. Nikiwa na timu yangu naamini tuta kufanikisha mambo mengi kutoka kwa support yenu, au sio? So wacha tuendelee hapa. Inabidi tukubaliane kitu kimoja. Cha kwanza inabidi tukubaliane kwamba kuna vitu waliokuwa kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta wanaelewa zaidi kuliko hawa viongozi ambao wapo kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Kivipi? Unapoingia town fulani,
Unanielewa? Unapoingia town flani. Kuna wale ambao walikuwa pale. Sometimes it's good unawauliza hapa kulikuwaje? Hapa huwa mnatembea vipi? Sehemu gani sifai kutembea usiku? Sehemu gani naweza nikapata mboga nzuri? Sehemu gani naweza nikafanya nini? Unanielewa? Sasa imagine unakuja town flani, alafu wale ambao walikuwa hapo wametoka, alafu hamuelewani. Itakuchukua muda mrefu sana ndo ukuje uizoee, ujue ni wapi pazuri, wapi pabaya, wapi rent ni juu, wapi rent ni chini. So utaenda hasara fulani, alafu ndo baadaye ikitokea mtaelewana na wale ambao walikuwa nyuma, utaambiwa, utashtuka, utaambiwa like, "Wa, ulienda kuishi sehemu fulani? Ah, mbona huko ni pabaya? Mbona huko kuna wezi? Mbona huko ungeenda kuishi sehemu?" Kwa sababu wanajua. So mimi na uhakika wale ambao walikuwepo nyuma wanaielewa zaidi sehemu nchi let me tell you one thing. Unajua wale walipotoka, walitoka wakiwa hawaelewani kabisa. Ilikuwa ni vuta ni kuvute. So walipotoka wale, walitoka wakiwa yani wacha ni wacha, tuwaachie tuone watafanyaje. So hawa walipoingia hawakujua ni tuanze na wapi, tuende vipi. So hawa walienda blindly. So walipoanza blindly, vitu vikawa sasa haviendi. Unanipata? Vitu vikawa haviendi kabisa. Lakini jiulize wangekuwa na uhusiano nzuri, ingekuwa sawa. Hapa tunafanyaga hivi, lakini ikikuwa hivi tunarudisha hapa. But kila mtu aliingia na ujuaji kwamba unajua sisi sio kama wao, sisi okay, wewe sio kama wao na uelewi namna hii mtaa inatakiwa kuwa controlled. Wewe uelewi chochote. Unaingia kifua. Aya ndio hiyo, chukua nenda nayo. Ni kama gari tu. Dereva kimwachia dereva mwenzake anamwambia hapa bana, nimepita sehemu fulani, nimepata matatizo fulani fulani. Kwa hiyo hakikisha hapo ukifanya hivi unaifanya kwa uangalizi mkubwa sana, kwa sababu inaweza kukulemea. Au sio? Lakini sasa wewe dereva mwenyewe usikilizani naye. Umemtoa kwa gari tu pap. Wewe ushaingia. Ujui hata kuna sehemu ukifika unatakiwa ukifika hata kwa mteremko ujui unatakiwa kufanya. Unaenda huko unapata accident. Ungeambiwa, unge relax, ungeambiwa kwamba hapo unatakiwa. But hawakutaka wao, hawakutaka advice yote. Wao ndo walijiona wana uwezo. So kuchukuliwa kwa hao mawaziri wengine wa Uhuru Kenyatta kwangu mimi ina ishara kwamba tukubaliane swala la kufanya kazi pamoja. Ina umuhimu wake. Unaona kama sasa hivi wamechanganyikiwa kwa sababu hawaelewi vitu vinavyoenda. Na wale ambao walikuwa pia hawapatani. Sasa utamsaidiaje mtu kama Moses Kuri ama utamsaidiaje mtu kama hawa watu wengine? Huwezi ukawasaidia kwa sababu wanajifanya wanajua umuhimu wa kushirikiana. Wenda mtu alishatoka unashirikiana na watu, unauliza, unaambiwa. Lakini kama unataka kufanya unajua wewe ni mjuaji, itakuwaje? So hiyo inafaa kuonyesha kwamba ushirikiano ni kitu muhimu sana, au sio? I think kingine cha pili ni kwamba inadhihirisha wazi kwamba Ruto pamoja na timu yake kumbe ndo walikuwa wao ndo walikuwa wao, sasa naweza nikasema wao ndo walikuwa matatizo kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta. Heri hata walitoka walivotoka. Unanielewa? Kwa sababu kama Ruto anasema ile serikali ndio ilikuwa mbaya wakatoka, and ikawa bado anasema wao kutokuwepo ndo ilichangia vitu havikuenda vizuri. Sasa wao hata baada ya kutoka wakakuja wakapata bado vitu haviendi vizuri. So inamaanisha walikuwa part ya watu ambao walikuwa wanaharibu ya kwanza. But of course hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta kuna vitu vilifanyika vizuri tunaweza tukasema na tunaweza tukaviona. Mbona ideas kutoka kwa wale ambao walikuwa pale. So wao ndo walikuwa matatizo kwenye hiyo serikali nyingine. Walipotoka at least vitu vikawa vinaenda. So wakubali, au sio? Wakubali. Na ndio maana lazima watafute wale watu wengine. Number three, it means Uhuru alikuwa na timu nzuri. Au sio? Uhuru alikuwa na timu nzuri, timu yenyewe ambayo ilijaribu hata kama kufail tuna fail. Hata wewe uwago una fail, au sio? Kuna vitu unapanga viendi vizuri. So mimi naamini Uhuru alikuwa na timu ambayo sio timu nzuri sana, lakini ukilinganisha na timu ya Ruto, timu ya Uhuru ilikuwa at least, au sio? Timu ya kina Wamalwa wale ilikuwa ni timu nzuri, au sio? Lakini pia naweza nikasema kwamba hii timu ya Ruto imeshindwa kazi. Kwa nini nataka kuniambia kuna watu hakuna watu wengine wangewekwa kwenye nafasi? Lazima angerudi kwenye hiyo serikali nyingine kuchukua watu.
Ungeanza peke yake. Unajua kama usharibu nyumba ya mtu unasema ni mbaya, ni mbaya, na kwa nini uende pale tena uchukue mtoto wa pale pale ambapo ulisema ni pabaya ikusaidie au akusaidie tena kufanya vitu vyako? No. Hiyo familia ulishasema ni mbaya, sasa wachana nayo. Sababu sisi tunaona kama huu jamaa vipi? Si alisema wale hawawezi. Kwa nini tena amefanya nini? Kwa nini tena ako nao? Kwa nini anaenda kuomba msaada huko? Ufai? Yes, kama ulishawaona wabaya basi wawe wabaya. Kama ni wazuri basi wawe wazuri. Sio kama tunapatana ndugu zangu. That's it. Ndo kitu ambacho naweza nikawaambia watazamaji wangu ambao labda hawako wanaelewa kuhusiana na hii hapa. But again, unaambiwa ndo mwanzo tu. Ndo mwanzo tu wa kurudi kwa Uhuru Kenyatta. Mambo mengi watakuwa wanafanya. Kuna very many things ambazo zilikuwa zinasaidia, walizitoa. But watazirudisha wapende wasipende. Si wanajifanya wajuaji. Hakuna njia ya kupita. Hizo sio kina makazi mtaani. Hizo watarudisha. Hata unaweza kuwa zipo, sema hawajasema ni kama zina function. But zipo na zinafanya. Kuna watu wanaonaga wanafagia. Hizo ndo hizo makazi mtaani, lakini zinafanyika sasa kwa njia fulani. Waweke tu wananchi wafanye hizo kazi. Watu watafurahia, au sio? Sawa. Hebu nipe maoni yako kwa upande wa sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.